Mtazamaji, CJ Martha Koome ameamua hakuna kuficha siri zake William Ruto tena. Martha Koome sasa mwaga mtama kwa kuku wengi, huku akiwafichulia Wakenya siri iliyojificha ndani ya serikali ya William Ruto. Kidogo tu kabla ni kujuze yote, chukua sekunde yako moja, kwani nimegundua wengi wenu mnatazama video kabla hamja subscribe na kulike. Hivyo kwa moyo mkunjufu bonyeza neno like, kisha bonyeza neno subscribe, itakuwa umenisaidia kwa sana. Na leo mtazamaji, nataka unijuze unanitazama ukiwa maeneo gani, na kama uko nje nchi ya Kenya nataka unifahamishe unanitazama ukiwa katika taifa gani. Ingawa watu wengi wamekuwa wakidai kuwa idara ya mahakama chini ya jaji mkuu Martha Koome imekuwa imefunga ndoa na mtendaji the executive serikali tangu William Ruto achukue uongozi wa nchi, inaonekana watu hao wamekuwa wakikosea muda wote. Hayo ni kwa sababu sasa hivi siku ya leo CJ Martha Koome amewashangaza Wakenya wengi alipoamua kuwa kusiwe na siri tena, huku akiwa ya Wakenya hadharani kile ambacho Rais William Ruto amekuwa akifanyia idara ya mahakama tangu achukue mamlaka. Kulingana na ripoti, CJ Martha Koome amemwaga mtama kwa kuku wengi, huku akisema kuwa Rais William Ruto na utawala wake wamekuwa akikata pesa za idara ya mahakama kinyume na sheria kwa karibu 50%. Koome aliweka wazi kuwa mtindo huo ulianza na utawala aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ulipoanza miaka mitatu iliyopita. Ruto sasa hivi anakata 50% ya pesa za idara ya mahakama, ambapo sasa hivi majaji hao wanalalamika, akimaanisha kuwa Ruto hakubadilisha hilo na bado anaendelea kukatwa 50% ya pesa zao. Katika ripoti iliyoweza kusambazwa na Citizen TV nikinukuu, judiciary funds shortage, CJ Martha Koome decries reduced funding for judiciary. CJ Koome says funding cut by nearly 50% in last 3 financial years. CJ Koome says judiciary has performed well despite constraint. Ikiwa alichosema CJ Koome ni kweli au la bado haijajulikana kwa sasa, lakini hakika itajulikana hivi karibuni, kwani serikali ya Ruto inatarajiwa kujibu hilo. Na sasa hivi amelalamika kuwa Ruto bado anaendelea kuwakata 50% ya pesa za idara ya mahakama, na hii ilianza tangu utawala wa Uhuru Kenyatta. Na CJ Koome sasa hivi ameweza kuzungumza na vyombo vya habari akilalamika ya kuwa hiyo sio haki, na anataka hilo liweze kubatilishwa haraka na William Ruto aweze kurejesha 50% waliotoa. Ripoti hizi zinachipuka siku chache tu baada ya Wakenya kuweza kumshambulia CJ Koome kwa kuweza kufunga ndoa na serikali ya William Ruto, ama kwa ufupi kuweza kufanya kazi na serikali ya William Ruto, ambapo Wakenya wengi waliona ya kwamba ni kinyume na sheria na huenda mahakama ikaweza kuingiliwa na basi haki isitendeke. Hii ni baada ya kesi ya impeachment yake Rigathi Gachagua kuweza kubatilishwa kotini na kuweza kufutuliwa mbali baada ya Rigathi Gachagua kutaka kuzuiliwa kwake Kithure Kindiki. Mtazamaji yangu, ni hayo tu kwa sasa, nasubiri nione kitu gani ambacho kitaweza kutokea na ni lipi ambalo William Ruto ataweza kujibu baada ya malalamishi yake CJ Koome. Bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya, huko utapata ripoti ya taarifa zaidi kuhusiana na swala hili kwa upana.